kifo cha jenerali Ogola kurejelewa. Sio rahisi kama mwanajeshi aenda, mwanajeshi mara nyingi ni kwenda pale kukilia na kufanya kila kitu. Gavana Natembeya alihusika pakubwa kutafuta mwafaka wa amani katika maeneo hayo, na anapata fursa ya kumwomboleza jenerali Ogola. Je, gavana, ulipata fursa ya kufanya naye Ogola kazi, na alikuwa mtu wa aina gani? General Ogola alikuwa yule ambaye wazungu wanaita officer and gentleman. Alikuwa mtu ambaye anapenda taifa la Kenya sana. Alikuwa ni mtu ambaye alijitolea kufanya kazi. Mimi wakati nilikuwa county commissioner kwa Narok, walikuwa nataka kuweka station kule ya Air Force, na kulikuwa na issues kati ya wananchi na jeshi ambayo ilikuwa imetukua muda kidogo kusuluhisha, mpaka siku akaja alikuwa komanda wa Air Force, na nikaenda na yeye pale. Ushirikiana na yeye haikuchukua even more than 30 minutes. Tulikuwa tumekubaliana malengo ya jeshi ni ipi, wananchi wanataka nini, na hiyo kazi tukaimaliza. Na wakati pia nilikuwa regional commissioner kwa upande wa ufa, ilifika mahali ambapo ule mto wangu kwamba jeshi kuja tusaidie kupambana na wahalifu wetu wa mifugo, rais alikubali, waziri alikubali, na tukapewa na jeshi. Tulifanya kazi karibu sana na vikosi vya jeshi. Of course wale majangili wako vingi, maana hata kuna wakati ndege za jeshi zilikuja zilipigwa risasi, ndege mbili zilipigwa risasi. Ni watu ambao wako tayari kabisa kupigana, na ndiposa mimi nimekuwa nikisema, nikirudia kwamba yale mambo ambayo yanafanya kwenye bonde la ufa, sio ordinary bandit, imefika level ya terrorism. Kifo cha jenerali Ogola, ambaye mtu alikuwa amejitolea kabisa, sio hata kutumia nguvu, kwa maana wakati akifo mnaambiwa alikuwa anatoka kuangalia mambo vile mambo ya masomo yatarudishwa, jeshi itakuja kujenga shule na mambo kama hayo. Hakuenda kule kama amebeba bunduki ama silaha, alikuwa ameenda pale kuongea mambo ya amani na vile maisha ya kawaida yanaweza kurejelewa. Sio rahisi kama mwanajeshi aenda, mwanajeshi mara nyingi ni kwenda pale kukilia na kufanya kila kitu. So ningependa tu kuomba wakazi wetu wa bonde la ufa, especially area ya Kero Valley na hizo counties ambazo ziko affected, kuanzia na Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, Samburu, part of Laikipia, kwamba hii vifo vimevitosha. Maana sasa kama wanapate serving general, four-star general, anakufa kwa sababu anakuja kutafuta mambo ya amani. Wale viongozi wetu wa siasa ambao wako pale, wale ambao wamechaguliwa, haswa wabunge wa hizo sehemu, tafadhali mjiangalie nyinyi wenyewe, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo mnachangia. Hiyo sehemu kuna PC alikufia kule, Ismaili Chalanga, entire security team. Kuna PC pia, kuna DC pia anaitwa Nyandoro, alikufia kule na pile sumu tabali, akitafuta mambo ya amani. Kuna askari karibu 40 aliingia kwenye ambush huko Sangoro wakakufa. Mimi mwenyewe nimeshuhudia mauzo haya rangi mauzo sasa wakiuawa huko. So haya, hiyo vifo vyote viko na sababu gani kama hatuwezi kuhakikisha kwamba tunaleta amani? Hii amani ya bonde la ufa imekuwa tu kwa serikali imespendi pesa nyingi in terms of hata kulipa tu mauzo, kuweka mafuta kwa hizo vyombo vya kutumia kule. Kuna yale magari ambayo andai personnel carriers, APCs, napelekwa hiyo sehemu. Watoto wetu wanakuwa wakisikia tu risasi, magari kubwa kubwa, hawajui mahali amani nakana. So mimi ningependa tu kuomba viongozi wenzangu, kifo cha Ogola kisikuwe ni vain. Tafadhali, let us use it. sorry. Wacha tumie kifo cha Ogola kama mwanzo mpya. Kama mwanzo mpya. Ikuwe kwamba ile damu ambayo imemwagika kweni ya mwisho. Tusiende tukapiga kifua. Kuna wale ambao mimi najua mahali wafanya kazi kule. Kuna wale bandits ambao wajua kwamba wameua senior officer like that, ama ofisi senior officer ambaye amekufia katika sehemu hiyo. Watapata wengine wana take credit, wana celebrate, wanaona kwamba hao ndio wenyewe ndio mabato wa vita. Hiyo haisaidii mtu kabisa. Of course
lazima pia kitu cha kichunguzwe. Tuseme tu labda ni ajali, ni ajali. The government needs to get to the bottom of this. Ifanye uchunguzi, ile mambo ile speculation ambayo utanakuwa nayo, we put to rest. Kwa hivyo tu mimi tu ni kujiunga na Wakenya wenzangu, kutuma rambirambi zangu, kwa familia ya marehemu Frank, Ogola tu anaitwa Frank, na wale wenzake wote ambao pia waliangamia katika hiyo ndege. Actually pilot mimi namjua kijana mdogo tu. I know the guy. Natoka hapa na Philisit hapa Ruiru hapa. Young guy ambaye aliingia tu kwa jeshi but very bright. So amekufa needless death. So nilikuwa tumia rambirambi na the entire KDF fraternity losing a head. They have never lost a serving general. This is the first one. So you can imagine the level of trauma. I just want to ask my fellow Kenyans, especially leaders from the Caribbean and those troubled parts of the North Rift, please, let us use this day to start a discussion on how to end the battle in that area to be shamanic.